Tunamshukuru kwa ajili ya wakati huu. Naamini Mungu ana thank God for this time. I believe that God has a message for us. Amen. Amen. Na kila mmoja everyone utapokea katika jina la Yesu. You receive in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Kuna mambo ya msingi sana katika the very basic things kwetu na Mungu. In our relationship with God. Jambo la kwanza, the five thing ambalo ndilo linaloanza, which is the haya mambo mawili, genesis of all the two things, ni kutembea na Mungu, is walking with God. Sasa kutembea na Mungu, and walking with God, ndio kunabeba tafsiri nzima ya kuhusiana naye, carries the whole meaning of relating with him. Kwa hiyo unaposema nimeamua kutembea na Mungu, so when you say I've decided to walk with God, umeamua kuhusiana naye, this means you've decided to relate, have a relationship with him. Umekataa kuchukua hatua yoyote pasipo yeye, this means you refuse to take any step without him. Kwenye kila hatua unaochukua, and every step that you take, you want to be together with him. And every decision that you make, you want to be with him. So a person who has decided to relate with God, a person who has decided to walk with God, should not resemble to the person who has not decided in any area of their life. Tayari wewe ni mali ya Mungu. Because you already belong to God. Kwenye kila ambacho unakifanya, so in whatever you do, kinapaswa kutoka kwenye msingi wa uhusiano wako. It must come from the foundation of your relationship with God. Unapoamini katika Kristo, when you believe in Christ, unapookolewa na kuwa kiumbe kipya, when you save, then you become a new creation. Hata unapotaka kufanya jambo lolote, even when you want to do anything, unajiuliza, you ask yourself, anasema, what does God say? Amen. Maana unataka kusikia kutoka kwa Mungu. This means you want to hear from God. Unataka kusikia Mungu anasema. You want to hear what God says. Kuna maamuzi unataka kufanya. There's a decision you want to make. Kuna safari unataka kuanza. There's a journey you want to begin. Unataka kusikia Mungu anasema. You want to hear what God says. Tunathamini nafasi ya we vary the position of relating with God. Kwa sababu tunajua athari yake. Because we know its impact is very great. Kwa hiyo mtu mwingine akisikia kwamba, so and the people when they hear maono, that you have a vision, you have a dream, you have plans. Labda ni ya kibiashara. Maybe about alafu business. Unataka kumsikia Mungu. And then you want to hear God. Unaweza sikuelewa, unamsikia Mungu. They might not understand you. Lakini kwa sababu tunajua, but because we know maisha yetu, that our lives hayana maana, have no meaning without Amen. God. Lakini jambo la pili, the second thing, ni kufanya kazi na Mungu, is working with God. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya msingi ni, so the first basic foundation is working with him. Lakini namba 2 ni kufanya kazi na Mungu. The second thing is working with him. Hallelujah. Kwenye kufanya kazi na Mungu, in working with God, manake tunatambua kwamba, this means that we understand, we have our part to play, tuna sehemu yetu ya kufanya, in our relationship with katika kuhusiana nasi na Mungu. God sees us as, Mungu anatuona kama the vessels, kama vyombo, that through us ambavyo kupitia sisi anaweza kujidhihirisha katika dunia hii. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anataka vitokee. So there are things that God wants to happen in the world. Na ili vitokee, and for them to happen, lazima awepo mtu anayehusiana. There must be a person who relates with him. Akubali kufanya naye. To accept working together with him. Hallelujah. Amen. Sasa katika mtazamo huo kwamba sisi tumekusudia kufanya kazi na Mungu, and in this perspective of working together with lakini, God, kufanya kazi na Mungu kumetokana na sisi kutembea naye. But working with God comes from walking with him. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unapoitwa kwenye, unapomwamini Yesu Kristo, when you believe in Jesus Christ, ule mwito wa wokovu, mwito mtakatifu, the call of salvation, the call of holiness, mwito wa kutembea na Mungu, is the call of walking with God. Hallelujah. Amen. Lakini number 2, but the second thing, wito huo ni wito wa kufanya kazi, it's the call of working na Mungu, with God, kufanya kazi pamoja na Mungu, working together with God. Sasa katika haya mambo mawili, and in these two things, kuhusiana na Mungu, relating with God, kwa maana ya kutembea na Mungu, meaning walking with God, kutembea alafu, na Mungu, na
kufanya kazi na Mungu. And working with God. Sasa Wakristo wengi, many Christians, huwa wanaishia kwenye hatua ya kwanza. They always end at the first step. Ni kweli unakuta anamwamini Mungu. Yes, it's true they believe in God. Yesu Kristo. They have believed in Jesus Lakini, Christ. Lakini anataka aishie kwenye kutembea. But they just want to end in working with God. Amen. Anakataa kwenye kufanya kazi na nani? They refuse working with God. Na sasa kwa sababu God. Hizi kanuni zinategemea. And because these two principles anashindwa are working kutembea na Mungu. So they fail to work with God. Anashindwa hata kutembea na Mungu. They fail to work with God. Hallelujah. Amen. Because there is some rewards. Kwa sababu kuna thawabu. God has released. Ambazo Mungu ameziachilia kwa wanadamu. Only through the covenant of. Kupitia agano. Serving him. La kumtumikia. Kwa hiyo if you are not in the position of so serving kama God, hauko kwenye sehemu nafasi ya kumtumikia there Mungu. There are some rewards. Kuna thawabu ambazo unazikosa. Hallelujah. Ndio maana napenda kuwatangaza. Unajua this is why I want to tell you. Huwa nawaambia watu si kama wanaelewa. I always tell people. I don't know if they understand me. Kuna maombi ambayo unaomba. There are prayers that you are praying. Ni kwa sababu kuna kanuni ambazo umekataa kuzitii. It's because there are principles you never put in action. Kuna kanuni ukizitii. There are principles that when you obey. Kuna maombi hautaomba. There are prayers that you will not pray. Na ikitokea unaomba. And it happens you pray. Kama unavyoomba sasa. You will not pray as you're praying right now. Kuna mtu hata tukisema ukianza kumshukuru Mungu. If we say, start thanking God. Don't complain. Tell God thank you. Their hearts are so kwenye heavy. Kiwango ambacho haoni sababu ya kumwambia Mungu asante. To the extent that they don't see any reason of telling God thank you. Hivi unajua kuna watu hawako nje wako hapa wengine. You know there's some people that here. Wakisikia unasema Mungu amenitendea ni kama wanakuambia. When they hear that you say God has done it, they just stare at you. Huyu ametendewa kweli? They are like, has God done it really? How has kwa sababu yeye bado there's because the way for them, you or she want to experience God. Kuna namna wanataka waone. But the problem is, lakini shida ni kwamba you don't understand. Hauelewi the pattern or the principle mchakato au kanuni the presence of God ya in your life. Kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. It begin with your faith. Inaanza na imani yako. But it take obedience. Lakini inachukua utii. The word of God. Katika neno la Mungu. Nini ambacho Mungu anataka? What does God want? Anataka tuhusiane naye. He wants us to relate with him. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja tu. Are we together people of God? Kwenye mfungo wa siku 9. When we fasted for 9 days. Najaribu kumbuka ni siku gani lakini kuna siku mbaya. Trying to remember by one day. Nilikuwa nasikiliza wiki hii yale mafundisho tena. I was going through the sermons again. Nilikuwa nafundisha nikawaambia. And I remember I once told you as I was teaching. Lile andiko linasema msiwe kama nyumbu na farasi ambao hawana nini? Hawana. We read a certain scripture. Hallelujah. Tukatoa mfano wa nyumbu jinsi ambavyo maandiko yenyewe yanasema nyumbu hawana nini? And the scripture says nyumbu. Na nikakupa mfano wa video moja ya nyumbu ambao uliwahi kuangalia, walikuwa wanataka kuvuka mto mrefu. Wakiwa pale bondeni. The scriptures are about to cross the river and the river was full of crocodiles. Wao wanachungulia wanaogopa mamba wanarudi. Lakini mmoja akija kuona mamba anarudi. Anakuja mwingine kuchungulia. Mmoja alipokuja akateleza. Wengine wakaambia waruhusu kwa nini? Kupita wote wakaanza kushuka wapi? Mtoni. Sasa nilitoa mfano kwa sababu nilikuwa an example because nataka kila mmoja uweze kuona namna ambavyo Mungu wetu anataka tuwe na ufahamu. Wants us to have an understanding na maarifa katika yeye. And knowledge in him. Kwa hiyo ni kweli mtu anaweza akaja ibadani. So somebody can come to church. Kwa sababu usipotafuta kwa Mungu utatafuta kwa nani? Because if you don't seek from God, what mtu anaweza kaja anasema mimi ni mgonjwa. Somebody can come and say I'm sick. Mambo yako sawa kwenye ndoa. And many things are not well in my marriage. Hallelujah. Kwa hata ukimwambia aombe anashindwa. So even if you tell them pray, they don't know where to begin. Kwa sababu yani haoni unajua because they don't see. Tukimtaja Mungu kuna taswira unakuwa nayo. No, when we say God, tukimtaja shetani kuna taswira unakuwa nayo. And when we mention Satan, sasa kuna watu ambao wameudhika. And the people who have been so annoyed. Kiasi mchawi, to the extent when you mention a witch, mgeleza anamuona mtu mwingine anamuona mume wake. And some of them see people, they see the husband, they see majirani zake. They see the neighbors. Kwa hiyo tayari tupo kwenye kifungo ambacho. So already they are into bondage. Kimemtoa hata kwenye vita. Anapigana vita isivyo sahihi. And they are fighting the battles in the wrong way. Anataka kumuona Mungu kwenye. And they want to see God in their lives.
Umekuja kwa ajili ya kuumwa. So you've come because you're sick. Una kwa sababu unaumwa, unataka kupona. And you want healing. Mungu but God anakuita uhusiane naye. He's calling you to relate with him. Uponyaji healing ni ujumbe wa wokovu. Is a message of salvation. Miujiza ni ujumbe wa wokovu. Is a message of salvation. Yaani ukitendewa muujiza. When a miracle happens. Ni ujumbe. It's a message. Kwamba unaitwa kwenye nini? That you're being called into salvation. Ukiponywa. And when you're healed. Ni ujumbe. It's a message. Kwamba jambo la msingi ni nini? Ni wokovu. That the basic foundation, the basic important thing is salvation. Tuko pamoja watu wa Mungu. We together. Sasa kila ambacho Mungu amesema na mimi nataka tuweze kuangalia kwa ufupi. So what God has told me today, I want us to go short. Katika haya mambo mawili. In these two things. Kutembea na Mungu. Walking with God. Na kufanya kazi na Mungu. And working together with kuna, God. Kuna kitendawili kimoja nataka tukitegue. Kuna changamoto fulani. Watu wengi huwa wana mtazama Mungu. Many people always view God kama Mungu ambaye yuko mbali sana. Like a God who is very far away. Kwa hiyo kuna mtu haamini kwenye kanuni ya kufanya. So that people who do not believe in the principle of consistency. Kwamba anajua akifanya siku ya kwanza, pili mpaka 40 na matokeo atapata. Ya anaamini kwenye siku nyingi. So they believe in many days. Kwamba nikifunga siku 40. That if I fast for 40 days, they believe. You believe in a wrong way. Unaamini katika njia sahihi. Kwamba labda siku 40 will draw me closer. Zitanileta karibu to God. Na Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaamini kwamba siku 40 ndio sasa karibu na nani? 40 days of fasting will draw me close to God. Anamuona Mungu yuko mbali sana. And they see God very far away. Na wengine and some other people wanachukua maandiko ya Agano la Kale. They take the scriptures from the Old Testament. Kwa kitabu cha Kutoka sura ya 3. Maybe from Exodus chapter 3. Musa vua viatu vyako. And Moses take off his shoes. Mahali hapa ni patakatifu. Because this place is holy. Hallelujah. Kwa hiyo mtu anasema si so somebody sifai. Says I will not sifai kabisa kumsogelea Mungu. I'm not even worthy to get close to God. Unajua nini mtu mmoja akaniambia ni watumishi wa Mungu ndio wako karibu na Mungu. Told me men of God you're so close to God. So you are the ones who help us. Sikiliza nikwambie. Listen to me, let me tell you. Nataka tuende kwenye kusudi kubwa la Mungu. I want us to go to the basic main purpose of God. In us relating with him. Jeremiah chapter 23 verse 23. Hallelujah. Amen. Mungu God kuna namna anataka tuhusiane naye. There is a way he wants us to relate with. Tusome kwa pamoja pale kwenye Yeremia 23:23 anasema together. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Rudia tena kwa sauti. Anasema mimi ni Mungu aliye karibu. Yes. Kwa hiyo katika namna yoyote ile, in any situation, haupaswi kufikiri you should never think kwamba Mungu yuko mbali. That God is very far. Yupo karibu. He is very na, close. Anaposema kwamba ni Mungu aliye karibu. And when he says is the God who is very close. Ni Mungu anayehusika. It teaches us that it's God who is concerned. Wakati wote. With us all times. Amen. Ni Mungu anayeona kila kitu. It's God who sees everything. Unaweza ukashindwa kupata msaada wa Mungu. You might fail to get the help of God. In any situation you're going through. Kwenye ufahamu wako. Because in your understanding. Umeamini kwamba yuko mbali. You believe that God is very far. You have to believe. Lazima uamini. God is aware. Kwamba Mungu anafahamu. About everything. Kila kitu. That is going on in your life. Ambacho unapitia kwenye maisha yako. And you cannot hide anything. Na huwezi kuficha kitu chochote kwake. He is aware. Yeye anafahamu. Amen. Sasa unajua nilikuwa natafakari sana kabisa. So I was meditating. And I looked for certain someone to listen as I was meditating. Kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye karibu. That our God is the God who is very close. Nikana waza kuna mtu ambaye anapita ya maisha mangu. And I was thinking this somebody is going through a tough life. Amen. Hana kodi ya nyumba. They have no hana house rent, they have no food. Hana mavazi. They have no clothes. Kila mahali akiangalia ni changamoto. And when they look everywhere they just see challenges. Alafu namwambia Mungu wetu ni Mungu aliye karibu.
And you told them that our God is God who spoke to us. And you told them that God sees what they're going through. So their brains and minds, they cannot accept. Because they ask themselves, if God sees, why does he allow me to go through what I'm going through? Amen. Kama Mungu anajua, if God knows napitia hii changamoto, what the challenge that I'm going through this suffering, why does he allow me to keep So they ask themselves such questions. Anasema, mimi ni Mungu niliye karibu. And say, I'm God who is nataka tukiwa tunaendelea kujifunza na kujibu maswali. And as we are learning and answering many questions that you have, kubaliana kwanza kwa let us first agree that our God aliye karibu is God who is very close to us, very Amen. Near us. Mungu wetu ni Mungu aliye. Our God is a God who is very close to us. Wakati nilikuwa natafakari maandiko ya kama haya, nakumbuka nikapata remember was also meditating these scriptures and I said, Mungu yuko karibu na wewe kuliko matendo yako ya moyo. He is very close to me more than my heartbeat. Amen. Yupo karibu sana na wewe. He is very, very close. Wewe nataka uamini kwanza. Na utaona namna ambavyo nguvu za Mungu zitagusa maisha yako. And you see how the power of God touches your life. There is the power in meditating kuna things like nguvu katika kutafakari mambo kama haya. Experienced it in my life. Na mimi nimeiona hiyo nguvu kwenye maisha. You can sit down and meditate how powerful God is. Namna Mungu ana nguvu. And be, even if you are alone, na hata kama uko peke yako, then start to imagine. Utapoanza kutafakari na kuwa na imani katika moyo wako. The place that you are, mahala Jesus Christ is also into that yuko place. Mahali pale pia. Holy Spirit, he is there. Yuko hapa. I've tried to meditate. Nimejaribu kutafakari. Holy Spirit is in me. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Unajua ukisema tu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, unaweza kuona tu kama ni kawaida. You might see it easy. But when you sit down and meditate, the same spirit that raised Christ from the dead lives in me. And he will revive my mortal body that is into death. Amen. Anasema huyu roho atakaa nanyi hata milele. And this the spirit will dwell with you forever. When you start meditating that, roho yule aliyokuwa kwa Kristo yuko ndani yako. The same spirit that was in Christ is in me. You'll begin to experience. Utaanza kuona. The reality of it. Uarisia wa hicho kitu. Sasa tafakari. Now meditate. Unajua katika kutafakari jambo la msingi. You know when you're meditating, the basic thing is faith. Ukiri ni udhihirisho. When you confess, you just manifest. Unatakiwa uamini. You must believe. Kwamba Mungu yupo karibu. That God is very close to me. Na maandiko sijataka tusome hiyo passage nzima tujue alikuwa anaongelea nini. Kwa sababu hii andiko ni andiko ambalo lenyewe linasimamia. This scripture, it stands on its own. Kwa sababu anasema asema Bwana. Because it says the Lord. Kwa hiyo maoni ya mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu aliye karibu. I'm asema God Mungu. I'm not God who is don't very seek far me away. As if I'm very you far. I'm not from afar. Mimi sipo mbali. Hallelujah. Amen. Mimi si Mungu aliyeko mbali. I'm not God who is very far. Kwa kuna mtu ambaye kweli ana mahitaji yake anatamani kuona Mungu anaingilia kati. They have their needs. They want to see God's intervention. Lakini anaamini Mungu anaingilia kati kwa mahitaji. Akiwa anamtazama Mungu kana kwamba Mungu yuko mbali. They're looking God as somebody who's far. Hatazami kwamba yuko na mimi yuko hapa. They do not view God as somebody who's together with them. Somebody listening to them. Anaona kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. And he sees everything going on in my life. Hallelujah. Mstari wa 24. Verse 24. Mstari wa 24 kuna kitu anasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimwone? Amen. Amen. Unaweza kujificha nisikuone? Anasema Bwana ndo anaongea. Je, mbingu na nchi hazikujawa nani? Asema Bwana. Says the Lord. Ni wapi ambapo unaweza kujificha ili nisikuone? Where can you hide yourself that God can see you? Wewe unawaambiaga kuna watu wanasemaga I always tell people that people always say naona I see kama Mungu I see as if God doesn't see me. Wewe unawaambia and I always tell hebu tuonyesheni hapo ambapo mmegundua mkijificha. Please show me the place where you can hide yourself. Hawaoni. That God can see. Wewe unaona. Yaani wewe and you unamuona Mungu.
You can see lakini unamuona kama huoni. But you can see him as he doesn't see you. Yani ni yule mtu ambaye anajificha kwenye mti la anaficha nini? Macho yake. Kwa hiyo kwa sababu haoni. But hiding his own eyes. Because they don't see far, they think their bodies are not seen. Lakini Mungu wetu anatutazama. But God sees us. Na wakati wote ana jambo la kufanya kwa ajili yetu. And all times he has something to do for us. Kila mmoja unapaswa kufungua moyo wako. And everybody you must open up your heart. Kwenye kiwango cha kutambua to the level of Mungu uliyemwamini. God, the God so you believe, is not the God who is very far. Ndio maana sasa tukija kwenye Agano Jipya. This is why when we come to the New Testament, us to understand Mungu anataka how he wants us to relate to him. Anataka tuhusiane naye. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo akaanzisha umoja. So he began. Kwenye Agano Jipya hasemi tu kwamba mimi ni kwenye Agano Jipya la kale anasema mimi ni Mungu ndiye karibu. In the Old Testament he says I'm the God. Hebu soma kwenye Korintho wa kwanza 6:16. Korintho wa kwanza 6:16. Mungu anataka tufahamu. God wants us to understand. Namna ambavyo yeye anataka tuhusiane. How he wants us to relate with him. Na sasa hii ni kanuni. And this is a principle. Maana kama Mungu anataka tumtazame kama Mungu aliye karibu. God wants us to na sio Mungu aliye mbali. Maana kuna vitu ili tuweze kupata kutoka kwake. Lazima tumtazame kama Mungu aliye karibu. We must view him as a God who is close. Tusitazame kama Mungu anayesafiri kutoka mbali. We must view him as a God who is having a journey. Second Corinthians, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, 6:16. Hallelujah. Second Corinthians chapter 6. Wakorintho wa pili, 6:16. Wakorintho wa pili, 6:16. Waraka wa pili wa Korintho. Anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu, tusome. 1, 2, 3 tusome. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Angalia hiyo pointi ya kwanza. Paulo mtume anatuambia sisi ni nyumba ya Mungu. Tells us that we are the temple. Anasema sisi ni hekalu. We are the temple. Mungu aliye hai. He dwells in us. Anakaa ndani yetu. He dwells in us. Anakaa ndani yetu. Now, in the new covenant. Sasa katika agano jipya. He is from afar or near. Kwenye agano jipya tuongelee umbali na ukaribu. He is in us. Lakini yupo ndani yetu. The fact that he is in us, he cannot be far from us. Walisia kwamba yupo ndani yetu inamaanisha hawezi kuwa mbali na sisi. Tuko pamoja. Kwenye agano la kale sasa mimi in the Old Testament But Paul gives us a revelation. Sisi ni hekalu la Mungu. We are the temple of the living God. Kwa sababu ukija kusoma kwenye agano la kale. Because when you read in the Old Testament, Mungu wangu ni Mungu aliye karibu. See, my God is a God who is close. Mtu ambaye bado hajaamini katika Kristo. But a person was not believed in Christ. Anaweza akafarijika sana na hilo andiko. They can be comforted by that. Lakini unapomwamini Yesu Kristo. But when you believe in Jesus Christ. Wewe umeokolewa. You will say, unaingia kwenye hiki kiwango. You come to this level. Hauzungumzi Mungu yuko mbali. You're not talking about God who is far or close. Unazungumza kwamba Mungu. But you're talking about God who is in you. Sasa kwa sababu yuko ndani yangu. And because he dwells in you. Hakuna tena uwezekano. There is no any possibility. Wa yeye kuwa mbali na mimi. Of him being far away from me. Amen. Amen. Kuna watu ambao wako mbali na Mungu. And the people who are far away from God. Those who have been believing in Christ. And they think that God is far away from them. And the people who have gone away from God. And they think that God has left them. Hallelujah.
mtu yoyote aweza kujificha mahali pa sisi Simoni. Turudi kule kwenye Wakorintho. Wakorintho wa 2, 6:16. Maana ni Wakorintho wa 2, 6:16. 6:16. Anasema pana mapatano gani? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema, Mungu alisema. Angalia pale kwenye maandiko. Mungu alisemaje? Nitakaa ndani yao. Mungu alisemaje? Nitakaa ndani yao. Na kati yao nitatembea. Nami nitakuwa Mungu wao. Na wao? Na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mungu. So, amen. You belong to God. Afu Mungu anasema atakaa wapi? And God says he will atakaa wapi? Abide in us. Atakaa wapi? Abide in me. Sasa acha ile ya Yeremia 23:23. So leave alone Jeremiah 23:23. Kwa sababu hicho ni chakula cha watoto wachanga. Because that's the food for the babies. Wanapata faraja kwamba Mungu yuko mbali kwao. They are comforted that God is close to them. Lakini chakula cha watu wazima. By the solid food for adults. Ni chakula ambacho kinatuambia kwamba. It tells us. Huyo Mungu yuko ndani yetu. That this God is in us. Kwa hiyo ni kwa mfano ninahitaji uponyaji. So for example, I need healing. Si udai uponyaji kana kwamba ninazungumza na Mungu aliyeko mbali. I do not demand healing as if I'm talking to a God who is far away. Lakini wala si hitaji uponyaji wangu kana kwamba nazungumza na Mungu aliyeko karibu. But I also do not need my healing like I'm talking to a God who is very close. Ninazungumza na Mungu aliyeko ndani. I am speaking to God who abides. So if I want to involve God into my kwa kama nataka kumhusisha Mungu katika afya yangu, I want him to deal with the sickness in my flesh. Nataka ahusike na ugonjwa katika mwili wangu. I sees him that he is in me. Ninamuona kwamba yeye yuko ndani yangu. Can God dwell in one place with sickness? Sasa je, Mungu atakaa sehemu moja na magonjwa? Can God dwell in one place with HIV? Mungu anaweza kukaa sehemu moja yenye magonjwa, ukimwi, kansa? Hallelujah. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Are we together, people of God? Tuko pamoja. Mungu yuko ndani yako. God is in me. Magonjwa yanakuwa na nguvu. And how can sickness have power? Sasa nataka uweze kumtazama. Now I want us to view kwa macho yako ya imani. With your eyes of faith. Na sasa umwambie Mungu uko ndani yangu. And I'll tell God you are in me. Unawezaje kuwa ndani yangu? So how can you be in me? Alafu bado huu ugonjwa ukawa tatizo kubwa kwako. And still this sickness becomes a huge problem to you. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mmoja. And I was listening to a certain testimony. Leo asubuhi. Today in the morning. Ndugu mmoja ambaye alikuwa na HIV. One of the person who had HIV AIDS. Aliishi maisha maovu, alipata HIV alipata kwa zinaa. And he lived a very terrible life. He got HIV through adultery. Kwa hiyo akiwa kijana mdogo sana. When he was still a young man. Akaokoka. And so he became born again. Kwa hiyo alipookoka. And when he became born again. Anasikia yule mtumishi wa Mungu. So he had a man of God preaching like I'm teaching today. Mungu anaponya magonjwa yote. God heals every sickness. Okay, aponya. Receive your healing. Yesu anakaa ndani yako. Jesus abides in you. You can never be sick. Refuse to receive. Say confess that you have the life of God. Shauku yake kubwa ikawa kupokea. So his strongest desire was for him to receive healing. Lakini hakupokea uponyaji. But he never received healing. Wakati fulani, and a certain period of time, akasukumwa sasa atumike kanisani. He was convicted to serve in church. Kwa hiyo anafanya kazi za kupanga viti, kuweka asante. So he became a steward, being active in church, working, arranging chairs. Kwa hiyo akawa busy. And he became very busy. Kwenye kazi ya Mungu. In the work of God. Akasahau kwamba ana HIV. And even forgot that he had AIDS. Siku moja tu. And one day. Akiwa na mtumishi wa Mungu akamwambia baba. When he was with the man of God. Akamwambia baba. And he said, Daddy. Kuna siku nitakuja hapa. There's one day I will come here before you. Kukuambia ushuhuda. And to tell you a testimony. Kwamba sitembei tena na virusi vya ukimwi. That I'm no longer having virus of AIDS. This guy got a revelation. Huyo kijana alipata ufunuo. He was busy engaging himself into the work of God. Alikuwa busy anajihusisha na kazi ya Mungu. He forget about what was
in his blood. Yes, kwamba kasahau kile kilichokuwa katika damu yake. Let God deal with it. Akamwachia Mungu ashirike nacho. As I am dealing with his work. Mimi ninavyohusika na kazi yako, usika na hicho kitu. Deal with what is in my blood. Usika na hicho kitu kilicho kwenye damu yangu. Hallelujah. Amen. Ndio maana naambia kuna mtu ana sio kila mtu anapopokea na utapokea hivyo hivyo. It's not that as everybody receives you receive the same way. Mimi nimepata ufunuo. When you have your revelation. Ninafanya kazi ya Mungu. I had a revelation that I will serve God. Mungu afanye kazi zangu. Let God do my work. You cannot serve God and fail. Huwezi kumtumikia Mungu kashinda. You cannot serve God and become ordinary. Huwezi kumtumikia Mungu kama mtu wa kawaida. Amen. Amen. Kwa sababu wakati mwingine, because some other times, adui anaweza kufifisha imani yako. The enemy can make your faith fail. Wewe kwa kushika na jambo moja ni hilo hilo. Because you just having consistent on one thing. Na wakati mwingine ni kosa imani sasa. And sometimes it's your lack of faith. Kuna mtu anaweza kaja hapo kaambia shida yako mimi nina HIV. Some people can come here and you tell what's the problem I have AIDS. Bona kwanzia leo. And you tell them you're healed from today in Jesus name. Akatoka nje. And when they go, akakuta kuna mkutano. They find another Christian. Come on, HIV njoo mbele. And they ask them if you have AIDS, come forward. They go forward. Na watangazia wote wamepona HIV. I declare you're all healed and they say amen. Akiwa mtandaoni. And when they are online on social media. Upako unaachiliwa mtandaoni. They see anointing being released. Andika tatizo lako. Yesu write down your problem. Jesus is healing. Mungu aliponye HIV. And they comment, may God heal me from AIDS. Shetani hapo anashangilia. Oh, unaona ni imani. So the devil is lakini hapo amefifisha imani. You think it's faith but the devil is unaangaika na kitu kimoja. Because you have no imani kwamba Mungu amemaliza. You have no faith that God has. Wewe unafurahia unaposogea kila siku na tatizo lile. So the devil is excited when you march for the same problem every day. Mtoto. Ili ambao litamkiwa lishikilie hilo. So whatever was spoken upon you, just hold on to it. Amen. Baada ya kuja kusema, "Nitoe sadaka yangu." Instead of saying, "I'm giving this offering." Ushakatiwa sana. The word is spoken. Sema sadaka yangu ya shukrani. Say, "I have an offering of thanksgiving." Namshukuru Mungu kwa kufungua tumbo langu. Thank God for opening up my womb. Na sasa nitaitwa mama wa watoto wengi. And now I'll be a mother to many children. Hallelujah. Amen. Adui anafurahia kikuona unaangalia na kitu kimoja. The enemy is excited when you're being troubled by Pastor Didis anakuombea kwa jina la Yesu. Ni the person's praying for you. Jesus name. Kwa jina la Yesu. Anakuja mtui. Wapi kwenye mgongo? Still mention your bank. Anakuja Finance. Finance anakuambia hitaji lako nini? Hapo kuna kitu kinatembea. Wewe ndio unakimba nini hicho kitu? Amen. Hallelujah. Amen. Kwa kuna wakati unaweza kufikiri ni imani kuangana jambo moja unalitaka hilo. So sometimes you might think it's faith, but the enemy is using the same thing to make your faith fail. Unataka uamini kwamba Yesu amemaliza. You must believe that Jesus has done it. Hallelujah. Amen. Kuna watu ambao mafundisho yanaweza kuwa magumu kwao. And there some people the sermons might be very difficult for them. Lakini jitahidi uelewe. But please try to understand. Kwa sababu kuna mwingine ametoka mahali anaamini kwamba ugonjwa umetoka kwa. Because there some people have come from different places and they believe that. Hata nipe maiki abishi aseme Daudi. They even want a microphone to add you. Walipigwa na to say David Job. Hallelujah. Unajua gharama ya kile ambacho Yesu Kristo alifanya msalabani? The cost of what Jesus did on the cross. Unajua nini ambacho tumepokea? Do you know what we received? Kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya msalabani. From what Jesus did on that cross. Nilikuwa na mtumishi mmoja rafiki yangu alitembelea hapa nikana pastor. I was one man of God, a friend of mine visited me. Kule Kenya. And I told him, when you were in Kenya. Mtumishi wa Mungu Apostle Grace. Man of God Apostle Grace. Aliongea tu pale mbele akatufundisha. When he was teaching. Akatoa ushuhuda wake. And he gave his testimony. Namna ambavyo amekuwa alikutana na Yesu. How he has been encountering Christ. Akaelezea jinsi ambavyo Yesu alimtokea. And he explained how Christ like appeared to him. Akamaliza ameweka mic chini. And when he put his microphone down. Aliyepoza. A person kwa zaidi ya miaka 6-8. For more than 6 or 8. Ameelekwa amepoza. Who had been brought paralyzed. Akajikuta. He found amesimama anakimbia mchaka mchaka and running jogging. Nikamwambia nenda kaangalia video zile ziko YouTube. Amen. And I told him watch the videos. I anakimbia mbele so analia. Ni mwanaume.
is a man. Kijana mwenzake yeye kuja naye analia. So the other guy that came with him was also crying. Amen. Uponyaji unatokea, nguvu za Mungu zinatembea. Healing occurred. Lakini kuna mtu tayari ameshaweka mpaka. But the people who have created a border and they think God is certain. Kwa sababu kuna watu ambao and because the people hawajapata ufunuo who have not received any revelation. Raha ya of the joy of salvation. Kwa hiyo bado wanachezea maisha yao katika so they still praying along with their life. Kwa hata ukimwambia kwamba Yesu anakaa ndani yako. And then you tell them that Jesus is in you. Anaogopa. They become even scared. Kwa sababu wanaona kabisa anavyoishi. Because they see the way they live. Haiwezekani hao makao ya Yesu. It's impossible for their lives to be headquarters of Christ. Hallelujah. Lakini Mungu anasema, but God says, nitakaa ndani yako. I will dwell in you. Alafu kati yao nitatembea. And I will walk in them. Niliposoma ile andiko unajua? Yaani ile andiko. Nilikuwa natafakari leo kuna jambo ambalo I was meditating today. Hallelujah. Amen. Hii ni nini KGV? Anasema God I will dwell in them. Nitakaa ndani yao. And walk in them. Na kati yao nitatembea. And I will be their God. Nami nitakuwa Mungu wao. And they shall be my people. Nao watakuwa watu wangu. Sasa kuna version kwa tafuta. So there's a certain version. Tatembea kati yao, nitatembea. I will walk in them. When God is in man. Mungu anapokuwa ndani ya mtu. The next manifestation of him is through that man. Ni kupitia huyo mtu. Yaani kwa mfano, for example, tunapozungumzia ile na kusema to walk with God, when you sing tembea na Mungu na kufanya kazi na Mungu, with God, unapotembea na Mungu, when you walk with him, unapotembea naye, when it comes to work with him, inapokuja kwenye sehemu ya kufanya naye kazi, people will experience God through you. Watu watamuona Mungu kupitia wewe, kwa sababu yuko ndani yako. Because he is in you. As you walk among men, unapotembea kati ya watu, considered as God is walking among you. Yaani ni kana vile Mungu anatembea kati. Kwa kuna namna so watu hawatamuona Mungu. That people will not see God. Amen. Mpaka wewe uwepo. Till your presence. Kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha. Because God wants to manifest kupitia himself kutu through a person. Ambaye yeye amekaa ndani yake. Whom God dwells in him or her. Hallelujah. Amen. Anasema nitakaa wapi? Ndani yao. I'll dwell in them. Yaani hichi ni kiwango kikubwa cha this is the highest level ambacho Mungu anatuonyesha kwamba God is showing us. Hataki kusema tutembee pamoja. It is not only want us to walk with him. Anasema it says nitakaa ndani yenu. I will dwell in them. Nitakaa ndani yenu. I will dwell in them. Wakati wote nataka kuwa pamoja nanyi. I want to be together na with you. Na mwe pamoja and na you together with me. Ukisoma kwenye kitabu cha and when you read Mwanzo sura ya 5 mstari wa 20. I think it's Genesis chapter 5 verse 20. Mwanzo sura ya 5. 22 pale habari za Enoch. About Enoch. Sema Roho Mtakatifu. Say Holy Spirit. Ninaamini. I believe. Mungu wa my God. Sio Mungu aliye mbali. It's not a God who is far. Ni Mungu aliye karibu. It's a God who is close. Ni Mungu aliyoko ndani yangu. The God who is in me. Anasema Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methuselah miaka 300 akamzaa wana waume wake. Anasema Enoch walked secretly with God. Kwa hiyo huyu Enoko anataja kwamba alitembea. Enoch was mentioned that he walked with God. Na ilikuwa ni katika agano la kale. And this was in the Old Testament. Maandiko yanasema Enoch. But the scripture says Enoch walitembea na Mungu. Nilikuwa natafakari jambo kuhusiana na kambi ambayo tunazifanya kila mwaka. And I was meditating about the camps that we have in November, the Meramufo camps. Bana Mungu alishani semesha kwamba because God already spoke to me nisialike wahudumu wengine that I should not invite other preachers kwa sababu kuna wachungaji ambao tumeshawalea kwa muda waanze na wao kuhudumu kwenye hizo kambi.
Because there are ministers that we've been raising, so they'll start ministering in this year. Like we are all in one language. Sasa wakati natafakari ya. And when I was meditating kuna, this. Kuna watu ambao nikao natamani ni waalike wahudhurie. Whom I wanted to just invite that they may attend. Nikatamani kualika watu ambao. And I wanted to invite people nilisoma nao that I went to school with. Tukamtumikia Mungu pamoja. They were serving God together. Nikawa natamani kwamba I wanted them to be here. Katika kuwa na tafakari hilo. And as I was meditating that, I started asking myself, we were very many serving God. And I was looking at them, where everybody is, and what they are doing at the moment. Nikagundua tunaweza tukaanza. I realized that we might begin. Wengi kwenye safari ya kutembea na very many people as we start the journey to walk with God. Baadhi. But some of them. Wachache wengi. Few only. Wanaweza kuishia njiani. May end in the way. Wengine wanaweza kupoa. Some of them will just. Wengine wanaweza kurudi nyuma. And some will just. Lakini angalia maandiko yanasema. But the scripture says. Huyu Henoko. This Enoch. He walked with God. Alitembea na Mungu. For more than 300 years. Zaidi ya 300. Amen. Kwa miaka 300. He walked with God. Alitembea na Mungu. Kwa miaka 300. For 300. Alikutana na Mungu akiwa na miaka 60. He met God when he was from there. He began a journey. Na kuanzia safari. Relationship. Ya kusiana na habitual fellowship. Ya kuwa na with God. Na Mungu. The intimacy. Na kuwa na with him. Binafsi na Mungu. Kwa miaka 300. For 300 years. Kwa nini nafika mahali mtu ambaye ameanza kutembea. Why does it reach an extent where somebody is walking with God? They reach a point they backslide. Kwa sababu moja. The first reason. Nafikiri mtu anaweza akaona akaona ule somebody mtazamo kwamba might have a perspective that Mungu yuko mbali. That God is far away. Hallelujah. Amen. Mungu ameniacha. And maybe, oh God has forsaken. Mungu yuko na mimi. God is not with me. Ukisikia hizo sauti ndugu yangu. So when you hear such voices, my friend. Shetani anataka kufanya urafiki na wewe. The devil wants to befriend you. Hallelujah. Lakini sababu nyingine. But one other reason. Ni ya kutokuwa na huu ufunuo kwamba Mungu anakaa ndani yao. It's the lack of revelation that God dwells in them. Mungu anakaa. God dwells in. Kama kuna watu ambao ni wakali kwenye ndoa. If there are people who are very strict in marriage, they are Christians. Ndoa haivunjiki. Marriage wanakuwa wakali kabisa. Amen. They become very strict. Yaani ukitaka kuzungumza kuvunjika kwa ndoa, Wakristo wanakataa. I wanakuletea na maandiko mengi. They will even show you scriptures in the Bible. That marriage. Mungu anatutia kuachana. God is angry about divorce. Kwa Kristo hawa. But the same Christians. Ni rahisi kuvunja ndoa yao na Mungu. It's so easy to break their marriage with God. Ndoa yao na Mungu inaweza kuvunjika. They believe that their marriage union with God can be broken. And they leave God. Kwamba nifika mahali baba mimi niliokokaga sitotaki. And they say, oh, I was saved, but I don't want it anymore. Sasa Kristo anatufundisha. But Christ is teaching us. I mean, mtume Paulo ndo anaelezea. I mean, Apostle Paul is explaining to us. Anaelezea kanisa. He's explaining how the church. Like, oh, Christ and the church, an example of marriage. Kwa hiyo ndoa ni kivuli tu. So marriage is just like a shadow. Cha kanisa lenyewe. Of the real church. Vipi uhusiano wako na Mungu na uchukulia wepesi? So, how do you take your relationship with God? Don't Amen. Take it easy. Ndio maana kuna namna usipoweza kuhusiana na Mungu. This is why this way if you do not relate with God. Kuhusiana na watu. You will never relate with people. Kuna mambo yanakuwa mazito kwa maisha. And some things become very tough and heavy in your life. Wewe mwenyewe umeamua kujibebesha huo mzigo. Because you've decided to carry your own burden. You have decided to carry that burden. Umeamua kujibebesha mzigo mwenyewe. You have refused to acknowledge the presence of God in your life. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. And that God you want. Na huyu Mungu to walk with anataka kutembea na wewe. He is in you. Yupo ndani yako. Amen.
Anataka kuhusiana na wewe. He wants a relationship with you. Kutembea na wewe. To walk with you. Wewe kuna watu ambao. So there are people. Wanaishia njiani. Who just end up in the way. Kuna jambo ambalo nataka tumalizane nalo. I want us to finish with one thing. Kuna watu ambao wanaishia njiani. The people who just end in the way. Kwenye kuhusiana na Mungu. And relating with God. Wewe kuna vitu ambavyo. And there's some things. Hawavipati. They never receive or give them. Hallelujah. Amen. Kuna vitu ambavyo hawavipati. There's some things they never have access to or they never receive them. Wanasafiri na Mungu, wanaishia njiani. They study journey with so God, but they end in the way. They don't go deep. Kusababu hawaendi ndani zaidi. There are things they don't experience. Kuna vitu hawavioni. Ezekiel 47. Ezekiel chapter 47. Nataka tumalize na andiko. Kila mmoja asikilize kwa makini. Listen carefully everybody. Yolanda iko hapo. Unasikiliza? Eh? Ah, sawa. Hallelujah. Amen. Sikiliza kwa makini. Listen carefully. Itakusaidia sana. This will help you. Ukishindwa kupata hiki utakuwa umeshindwa umekosa kubwa sana. If you miss this, Ezekiel 47. Ezekiel chapter 47 verse 1. Ezekiel anaelezea maono. Ezekiel explains a vision that he saw. Ya maji yanayotoka hekaluni. Of the waters that was coming from the temple. Anasema baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba na weka KGV. Mpaka lango la nyumba na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba. Maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba. Anasema maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki. Maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nao maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini. Akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje. Kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima, wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Tuanzie mstari wa 3 hapo, anasema maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Amen. Amen. Viweko maana yake anazungumzia hivi hapa. Hayo maji yalifika kwenye viweko vya nini? Vya miguu. Sasa nisikilize kwa makini kwa sababu. So listen to me carefully. Ninazungumzia kwenye kipengele kile cha kuhusiana na Mungu. I'm still talking about our relationship with God. Mstari wa 3. Kwenye yale maono aliyoyaona. In the vision that he saw, Ezekiel. Maji yanatoka hekaluni. The water was coming from. Kipimo cha kwanza. And the first level. Yale maji yamefika kwenye viweko vya miguu. The water reached to the ankles. Hayo maji hata mtoto kutoka ni rahisi, ndio. So even for a kid it's so easy to get through. Akiingia kwenye hayo maji. When there is such a water. Anaweza akatoka. So it's so easy for them to get out. With God. Unapotembea na Mungu. In your beginning. There are things that you will test. Kuna vitu utavionja. Amen. Amen. There are things that you test. If you end there, ukishia hapo, yani kuna vitu utaviona ila ukishia hapo. You have not yet relate with God in a deepest way. Hapo utakuwa hujahusiana na Mungu kwa kina sana. That's why we have some people. Ndio maana tuna baadhi ya watu. They are Christian, they are born again. Ni Wakristo wameokoka. Lakini wanafika sehemu Jesus Christ. Wanamkana Kristo. Because they want to get married. Kwa sababu wanataka kuolewa. Because someone who is not a Christian. Wamepata mtu anaompenda ambaye sio Mkristo aliyeokoka. We have one God. Wanasema tuna Mungu mmoja. Kwa sababu bado yuko kwenye maji ambayo yuko kwenye viweko. Because they're still at the water that is in the level of the ankle. Hata kitokea tu mtu anamsema kwa nini unaenda kuabudu uko unakoenda, anaweza. So even people if they say them, why are you going to the church you go, they run away. Hao ndo wale naombia hata kikanyago na mwenzake. So that these people are those, if somebody steps on them accidentally. Jumapili iliyopita mwalimu mpya alimpokea begi. Jumapili hii akupokelewa. Amen. Kwa nini naona sasa hivi nikimwangalia uso wake anavoniangalia kuna kitu. Jumapili sitakuja.
So they decide not to pass exam. So such people, the water level is still at the bottom. So, lakini anasema mstari wa 4. But verse 4 says. Mstari wa 4. Mhm. Kisha akapima dhiraa 1000. Akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kwa hiyo hapo ndo tayari sasa maji kwenye magoti ndo unasikia watu tayari kidogo. So now the water now is to the knee level. They start speaking tongues. Eh? Eh, hata mapepo unaweza kukemea saa hiyo. And they can rebuke demons. Maji yako kwenye magoti. Because the water level is now. Pambana, pambana kidogo kwa hiyo. Hawa kidogo inakuwa. So these people somehow. Kutoka na kuwa ngumu. To leave the water, it's kind of difficult. Yako akiguruza miguu na mkuta nje. But if they take off their legs, you might find them out. Maji yako kwenye magoti. Kisha akapima dhiraa 1000 akanivusha. Maji yakafika mpaka kwenye viuno. Now the water level is asa wao kwenye viuno wao ndio unakuta sasa ibada hakosi ya kumbia. Now to the waist level you find they never miss the service, they're always there. Maji yamefika kwenye kiuno. Lakini usisahau akitembea tu kidogo kwenye magoti. Amen. But don't forget when they walk the water can go back to the knee. Itoko kwenye magoti kwenye viweko vya mguu. And after the knee level down to the ankles. Hallelujah. Amen. Mstari wa 5 anaelezea. By verse 5 explains. Paulo anatuelezea vizuri kwamba. Lengo la Mungu kwamba wote tufikie ule utimilifu wa kimo cha Kristo. For us to come to the perfection of Christ. If we are talking about the anointing. Tunaongelea upako. You must carry the anointing. Awe na upako. You must carry the anointing. Abebe upako. You have to understand. Na that I am anointed. Kwamba mimi nimepakwa mafuta. You have to know I have the anointing. Kwamba nimebeba. How do you know? Because you see its manifestation. Kwa sababu unaona udhihirisho. When you speak things, unapoongea mambo yanatokea. Ukisema vitu vinatokea. When you say things, when you command sickness to come out, they come out. When you release healing, utakapoachia uponyaji watu wanapokea. When you pray, God answers prayer. Omba Mungu anajibu maombi. Kwa hiyo Mungu anataka kila mmoja wetu. So God wants everyone of us. Baraka. When we lazima speak kila mmoja wetu abebe baraka. Everybody carries na a blessing. Na kwamba nimebarikiwa. And everybody knows that I'm blessed. Nimebarikiwa. How do you know that you're blessed? Ninaona faida. Ninaona mafanikio. Nikilala nikiamka. When you sleep, bado ninaona mwanga. Kwamba kuna mahali ninakwenda. Naweza kuwa niko kwenye chumba kimoja. Naweza kuwa niko kwenye nyumba ya kupanga. But my mind is not limited. I see there is the way that my life is growing. I'm expanding. I am moving. So you know it's just a matter of time. I will reach where I'm expecting to be. Hallelujah. Amen. Anasema kisha akapima dhiraa 1000 yakawa mto usioweza kuvuka. Amen. Amen. Maana maji yamezidi. Maji ya kuogelea mto usiovukika. So now the water level. Mungu anataka kila mmoja wetu awe God yuko kwenye maji yaliyofurika. Wants us to be immersed completely. You should not end up to the point of just testing the anointing. Usishie tu pale kwenye kuonja upako. I remember there's a certain camp. Na kumbuka kuna kambi Mungu alinigusa. It should end. It should end there. I thank you for it. It has to be your lifestyle. It has to be continuous. Lazima iwe mwendelezo. Amen. Amen. Ile njaa na kiu ulionao. So the hunger and the thirst. Ya kushana na Mungu napaswa kuendelea. Praise God must. Haupaswa mtakatifu wa msimu. You should not only be holy. Kama kuna siadasi, kuna masika, kuna no. We don't have spring. You have to enjoy God. Lazima umfurahie Mungu. You know that by faith. Unajua kwamba kwa imani. You are made righteous. Umefanyika mwenye haki. Made righteous. Ishi kama mwenye haki. You know that you are holy. Unajua ni mtakatifu. Because you have faith in Christ. Kwa sababu una imani katika Kristo. Live holy. Ishi maisha. You know that you are more than a conqueror. Unajua ni mshindi zaidi ya mshindi. Don't conquer one thing and fail to the other. Usishinde kitu kimoja ukashindwa kingine. Understand that you have conquered all. Elewa umeshinda mambo yote. Amen. Amen. Kwa hiyo huu ufunuo. So this revelation. Anasema ulifika kwenye mtu ambao. Now it came to a point where it was a lever. Maji yake yamezidi.
that the water was so much it could not be passed. Anasema maji ya kuogelea. And it was like waters to swim. A river that could be measured of another thousands, but now it was a river that I could not cross. Because the water had risen and was deep enough to swim. A river that no one could cross. Amen. Hallelujah. Amen. Unahusiana vipi na Mungu? How do you relate with God? Unatamani kwenda na Mungu mbali gani? How far do you want to go with God? Unatamani kuhusiana naye mpaka lini? How long do you want to relate with God? Niliwafundisha kitu ajabu ambacho Mungu anazungumza. One thing that God was speaking with the apostle Paul. Waefeso 3:20. In Ephesians 3:20. Anasema ni kwa kadiri ya nguvu. It's according to the power. Itendayo kazi ndani yetu. That works in us. Now the important question is. Asa swali la muhimu ni hili. Do you have the power? Una hiyo nguvu? Which power? Nguvu gani? Where is that power? Hiyo nguvu iko wapi? Is there power inside of you? Kuna nguvu ndani yako? Amen. Amen. Kwa sababu tukikutana hivi kwa mafundisho. Because when we meet during teachings and sermons. Inatakiwa ni wakati wewe kuzidishiwa kile ulichonacho. It's the point where you must receive an increase of what you have. Ni wakati wa kuongezeka zaidi. It's the point of increasing much. Kutiwa nguvu zaidi. To be strengthened more. Amen. Amen. Anasema now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think according to what? To the power. Power. That works in us. Power that works in us. Lazima iwepo nguvu ndani yetu. There must be power in you. Sisi hatutaki kusema tu Mungu akitaka kufanya atafanya. We should not only say if God wants to do it. Tunajua kanuni ya kufanya. Anasema it's according to the power. Ni kazi ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anafanya mambo makubwa. Is doing. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu ndani yetu. But it's because of the power that works in us. Kwa hiyo sasa ndo tunajua kwamba so this we know doesn't happen only kwamba vitu vitokee tu we claim that kwa sababu tumekiri tuna imani. There is a certain understanding. Kuna ufahamu maalum ambao tunatakiwa kuwa nao ili kumuona Mungu. Amen. Amen. And one of the understanding. Na ufahamu moja hapo. Is to understand that there is the power that is dwelling in us. Ni kufahamu kwamba kuna nguvu inayokaa ndani yetu. Tukiwa tunakuwa kiroho. And when we are growing up spiritually. Tuna kemea mapepo. We are rebuking demons. Wakati fulani nakumbuka. And I remember one point. Kwenye kambi moja. In a certain camp. Watu walikemea pepo. The people that rebuked the demons. Vijana sasa ndio wameokoka pale wanafurahia ni tulikuwa tunawaita wale walio kama pepo tunasema wateja. So wewe tunatamani kuona wakilikuwa sababu tunataka mazoezi ya kutoa pepo. Amen. So we're excited to see them because we could exercise. Tukisikia tunasema wow. Njoo wewe nani toka tu. So were you can even. Asa watu yeah. Wanakumbuka vijana fano walikemea sana pepo wa kutoka. Na remember one time they said mapepo wengine ametoka mmoja ni fujo wote wanamuongoa. Kuna mtumishi mmoja. Now said a man of God. Kasema tumpelekee huyo. And we said let us take this person to that. Wakamchukua yule binti. And they took that young lady. Anafanya fujo wakampeleka kwa yule. And he was very stubborn. Na kumbuka yule mtumishi alikuwa anaomba tu kwenye chumba cha yuko kwenye chumba cha mama mtu anaomba alikaba. And that man of God was praying in his prayer room. Mtu akaingia na yeye. So somebody bumped in. Nini? Za kuna mtu tumemkemea sana pepo alitoka yuko hapo iko. Akasema wewe mtoka alipotoka nje yule mtu. And when that man came out of the room. Yule binti akajikojolea binti mtu mzima. Akajikojolea mkojo ukatoka poa. Pero na sasa. Alafu akaanguka chini. And she fell on the ground. Pepo akawa ametoka. Yule mtu akasema atatoka. Alipotoka tu hivi alipomwangalia sema yuko hapo alipotoka tu. Yule binti alipomwona. Akajikojolea kaanguka. Na pepo likatoka. So nilijiulizaga maswali sana. So I was asking myself many questions. Kuna wengine wanajua kukutana na Pentecost wanaomba mpaka sauti zinahama. That's some people they pray to the exorcist. Na bado ngoma haitoki. Alafu nashangaa kuna mtu anakuja tu anasema come out in Jesus name. Nikajiuliza, I was asking myself what is kuna wanaita moto baba
It's according to the power. No, when we fast and pray, when we dwell in the presence of God, we give our souls, our spirits, to pass through the sanctification, edification, kujengwa na kutiwa nguvu, and to be strengthened. To partake the things of the spirit. Ili kuchukua vitu vya rohoni. Kwa hiyo ndio maana mtu ambaye hayuko, yani ndio maana hata kwenye mfungo. So this is why. Unamfunga mimi tunaenda kufunga. Amen. Unapokaa kwenye maombi unapoomba unapofunga. Because when you fast and you pray. Sio kwamba nikifunga nikiomba ndio unapokea nguvu. No. It's not that when you fast and pray you receive power. Unaipa roho yako nafasi. But you give your spirit a chance. Ya kushiriki mambo ya kiungu. To participate or be active in the things of God. Hallelujah. Nyosha mkono wako juu. Lift up your hands. Sema Roho Mtakatifu. Say Holy Spirit. Ninaamini. I believe. Katika nguvu zako. In your power. Ninaamini. I believe. Katika kuhusiana na wewe. In relating with you. Ninajua. I know. Mungu wa that my God. Mungu aliye karibu. Is the God who is close. Na ukaribu huo. And that closeness. Ni yeye kuwa ndani yangu. Is him being in me. Ni yeye kuwa ndani yangu. Is him being in me. Asante Mungu. Thank you God. Kwa kuwa uko hapa. Because you're here. Uko pamoja na mimi. And you're with me. Unayaona maisha yangu. See my life. Unahusika na mimi. And you're intervening. Mshukuru Bwana Yesu. Mama kwambia yako mshukuru Bwana Yesu. Give thanks to the Lord. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mungu zao. Asante kwa ajili ya uwepo mahali hapa. Asante Baba kwa kuona kanda ni yangu. Asante Baba kwa kuwepo pamoja nami. I carry your presence. Rande leko da hatala daba. Rezo oboki de delio. Marizo prakata yande zita. Rezo oboki de delio zuska. Rane mashe prakata zahalida. Nini ha, nani yanke, nani yangu, yu ha, nini ha, nani yake, nani yangu, Yesu yuhai, nani yake, nani yangu, Yesu yuhai, yuhai, nihai, nani yake, nani yangu, Yesu. Amenipa ushindi, amenipa ushindi, Yesu, amenipa uzima, yu hai, yu hai, ni hai, nani yake, nani yangu, Yesu hai, Yesu hai. Ndani yake, ndani yangu, you have, ni hai, ndani yake, ndani yangu, ni hai, ndani yake, ndani yangu, Yesu, ushindi Yesu amenipa wokovu Yesu amenipa
Let me have a little bit of a